let's say umepata tu do yenye huko unapangia. Sasa hii tu from nowhere tu upate mita moja. Unaweza duia nini? Okay, first, those opportunities are rare, but mita moja. What you do kaanga kau unafikiria kile unataka kufanya na maisha yako. Ndio hiyo do ikikama au utaenda kuwaka au utaenda kubai gari. You know the things. Mita moja. Ninajua. Kama hujawahi fikiria, by the way utai blow. Kama hujawahi fikiria uka get ido, utafanya nini nayo? You'll blow it. So ni poa uko make two plans. Nika get dokai, ninaweza fanya 1, 2, 3 things. Hizo vitu 1, 2, 3 things utafanya ndio zitakuletea mita ingine na mita ingine na mita ingine. True. And it will not be like a jackpot at one off. Wewe hata ukiresearch, wale watu wote washika get ka jackpot tu hivyo. Wanarudingi mali walikuwa. Default, whatever that your default is. Kama una mpango, hiyo kitu haita kupanga. So make a plan. So, nimi nilitumwa, kuna watu wanakupenda, na niliambua hii mita nikufikishie. Niliambua nikufikishie hii mita. Na asanteni sana. I hope hii video mnaona tu vizuri nikimpatia. Na kwa nini nakafani? So, nimefikisha mita yenye mlituma. Wa mama wa tuungane. Asanteni sana na nimefikisha mita yenye. Asanteni. Kwenda huko. Ndio hiyo mita yako. Mnaona hii kitu by the way. How loud it is. I don't know where this came from. Akina fala. Imagine. Ndio hiyo mita yako. So, unaweza ambia wazo wakipata mita zao pia wasevu. I still stand on what I said. Kwa nini ulikuwa unafikiria ni mita gani umepewa? Njeri. Kwa nini inaitwaje? Mimi si ile mita ninapangia. Ni mita gani? Isi mita ninapangia. Eh. Najua ni ile mita yenyewe unachukua. Hii kwa nini inaitwaje? Pia wanaita ngamita. Hata imeandikwa. Mita, si ndio? The Lord deal mercifully with you. Asanteni sana. Ambia mafans wangu wa subscribe. Kubali nimekupata. By the way, tumepata pia huyu umemtake time ku notice ni nini na nini? Lindo by the way, nilikuwa hata ninakaribia nichukue photo ya hivi. Ninajua ni kidogo kabisa. We get to keep this meter. Your part. No, this mine. Tunapata mwingine. Wait, si nimepewa meter? Sikia anasema tena ichukue. Ah, hii ni ya kupata wengine. Elewa tu. Uta get meter, mimi nime get meter yangu. Yangu nime get. I got my meter. So fast, you know, my lizard.